Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa. One hour. Ukiona Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto na inakuuma. Unasikia hiyo kitu imekufika roho. Tafuta hospitali uende utibiwe. Endelea Mike Omosh. Sisi wajinga. Ati Raila amefanya vibaya. Bwana. Ukiona Raila Amolo Odinga amefanya vibaya. Inakuuma. Amemwacha imewacha kidona kwa tumbo yako. Tafuta hospitali uende. Sisi wajinga. Uwacha Raila aungane na Ruto. Hata sisi tusikie kitu mnasikianga. Sisi wajinga unakuja hapa sura Raila amefanya vibaya. Ati Raila ameenda anapeleka watu wake palipabaya ama palipazuri. Ukiona Raila amerudinga na kupeleka palipabaya. Kaa kwa nyumba yako ama enda Uganda. Kuna unye Raila wa msika na kama, ate nifuate, nifuate, nifuate. Weke mutaki Raila kakwako. Mimi kama mwosu, nita mfuate na baka dakika ya mwisho. Ati mungine nasema, wengine naisi kwa nyumabadi. Ewe mwenye ukiona anaka. Mwaka wenyafaa tuzi kwa, waungaye kwa mwaka kwa Raila mwuri. Raila ameungana Ruto. Ruto alibia Raila Odinga kura. Raila Amolo Odinga akamuibia serikali. Nani kati ya watu ndani kujinga? Mtu aliiba kura na wewe ukaiba serikali yake. Nani mjinga? So sisi tuko kwa serikali na kama wewe utaki kwa serikali kakando. Kama inakuuma, meza wembe ukufe. Kwa kwa unyafaa ungei kwa Raila vibaya. Ati mungine nasikia na panua mdomo, ati sisi kama wajaluo. Waje kutumia sisi, sema wewe. Na Raila atakuwa. Amalize, Ruto amalize zake. Ruto amalize zake kumi. Raila pia kuja mwenye atakula 2032 baada afanye handshake na yeye baada atakuwa. So Mr. Speaker, wewe kama unaona Raila mrudi na kupeleka pale pabaya, usikuje kaa kwako. Na leo nimeona venye jo alikuwa naojiwa kwa watu wote. Mwenye nafaa pewe CS njio peke yake. Kwa nini nasema hivyo? Nilitega sikio kwa watu wote wenye walikuwa naongea. Mwenye aliperform njio peke yake. So sisi tuko kwa serikali na venye wanasikianga. Hata lakini mimi pia nafurahia. Nafurahi zaidi venye mnafurahianga. Mkuwa kwa serikali. Hata sisi tufraie. Kama utaki kufrai, kaa kwako. Lakini mimi kama Omosh ya kababa, one hour. Kama Raila amerudinga bado anapumua. Anatembea. Anaongea. Utamfuata upende usipende. Kama utaki hama kenu. Ati mtu anakuja hapa anatuambia ati sisi kama jezi. Sisi. Sema mimi kama jezi. Bote mungu 32 years. Bwana ati mimi ni jezi. Ati muna dabu. Kwanza jezi mulifanya vizuri. Mumepewa kina uparanya kazi. Sio Raila. Raila liende yu Kitambo. Wakati Raila Odinga alikuwa na Museveni. Uganda. Walikuwa Uganda na Museveni. Jezi walikuwa. So jezi fanyeni kazi yenu kama jezi. Mumefanya vizuri, mumeenda maandamano, nani amefaidika?
Nani faidika? Nani faidika? Nani faidika? So, William Someruga alisema vizuri, anataka mamboga na mtu wa pikipiki. Mama mboga, tumeona Ruto amechukua. Uparanya. Akachukua mtu wa pikipiki. Pia wandai, iko. So kwa serikali ya William Someruga Ruto, alisema ataleta mama mboga, tumeona si ameleta mama mboga. Akasema ataleta mtu wa pikipiki, si tumeona. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker. Nasikia wewe unapiga mdomo, oh, ati gari ni za nani? Wakati ni Raila Odinga hakuwa ameungana Ruto. Ulikuwa mlikuwa na story gani? Mlikuwa najua. Kabla ufurahie, gari zinapita machumu. Zinaingia kila mahali ndio ufiki haraka. Bado kuja kupiga mdomo ati zinafanya vibaya. Driver sio mbaya.